ndugu zangu wa Islamu katika Afrika Mashariki na Kati. Hutuba yetu ya leo ni kwa anwani ya fadlu shahada wa manzilati shahidi wa falsafati alharb fi alislam. Fadila ya shahada na daraja ya shahidi na falsafa ya vita katika Uislamu. Hutuba hii ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri. Na mimi ni Profesa Aimal Asar, Chuo Kikuu cha Al-Azhar, kitivu cha lugha na ufasiri sehemu ya lugha za Kiafrika. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote, anayesema katika Qurani tukufu, wa shuhadau inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum, mashahidi mbele ya Mola wao mlezi wao watapata malipo yao na nuru yao. Na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Na ninashuhudia kwamba Bwana wetu na mtume wetu Muhammadin ni mja na mtume wake. Ewe Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee yeye na familia yake na masahaba wake na kila atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Islamu, kufa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu ni daraja ya juu kabisa na lengo azimu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humchagua amtakaye miongoni mwa waja wake, kama katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayattakhidha minkum shuhada, na awateua miongoni mwenu mashahidi. Na ambapo anasema tena, wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نتكايم تي من زمونغو نمتومي بس هاو تكوى بموجة نوالي عليو ونميشة من زمونغو من غوني موى ما نبي نوى سيمكويلي نما شهيدي نوى تويما نهاو انديو ويني أكريبو نوى ويما زيدي وزوري ويوجي كوى بموجة نوى تهاو. Na hakuna kinachoonesha ukubwa wa utukufu huu kuliko shime ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutaka kufa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu ili amwandikie malipo ya kiwango cha juu. Kwa hivyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi lawadittu anni uqtalu fi sabilillahi thumma uhya thumma uqtalu thumma uhya ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. نأبا kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake ningependelea niuawe vitani kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu kisha niuishwe kisha niuawe tena kisha niuishwe kisha niuawe tena kutokana na ukubwa wa malipo aliyoandaa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mashahidi. Kwa hakika shahidi mkweli ni yule aliyekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu akitetea ardhi yake, heshima, pesa au nchi yake, basi dhambi zake zitasamehewa na tone la kwanza la damu yake. Ataona nafasi yake pepone na atakuwa mwombozi kwa 70 kutoka familia yake. Kwa hivyo muamala ya mashahidi na Mola wao mlezi ni hakika ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an wa man awfa bi 'ahdihi min Allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-'azim. Hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafasi zao, nafsi zao na mali zao, kwa kuwa wao watapata pepo. Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wanaua na wanauawa. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, amejilazimisha kwa haki katika Taurati na Injili na Qur'an. Na nani ati mizai ahadi kuliko Mwenyezi Mungu? Basi furahini kwa biashara yenu mliyofanya naye, na huku ndiko kufuzu mkubwa na kufuzu kukubwa. Na anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la yuklam
أن يجرح أحد في سبيل الله، والله أعلم من يكلم في سبيله، إلا جاء يوم القيامة واللون لون الدم والريح ريح المسك. Naapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake kwamba mmoja wenu akijeruhiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anamjua sana ni nani anayejeruhiwa katika njia yake atakuja siku ya malipo rangi ni rangi ya damu lakini harufu ni harufu ya miski ingawa mashahidi wamefariki maisha yetu ya dunia lakini wao ndio ni wahai kweni mola wao mlezi subhanahu wa ta'ala wanafurahi kwa zawadi zake na wanafurahi kwa fadhila yake ambapo Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi ahya'un wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihin bima ataahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين ولا كبيسة أسوازانية وليوليوة كتكن جيه من زمونغو كواني ميتي بل هاوني وهاي ونرزكيوة كمولاوام ليزي ونفرهية عليواب من زمونغو كفضلياك na wanawashangilia wale ambao bado hawajajiunga nao wali nyuma yao ya kwamba haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika wanashangilia neema na fadhila za Mwenyezi Mungu na ya kwamba Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa waumini na Mwenyezi Mungu anasema pia wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun بل أحياء ولكن لا تشعرون نوالم سيسيمي كوالي ونوؤوا ونوؤواوا كتيكا انجيا من زمونغو كواني وافو بل واو واكو حاي لكن نيني هامويزي كوهيسي دوكزانغو إسلام كنا اينا نينجزا كوفا شهيدي اينا إليو كوبا زايدي من ينقون معينا هيزي نكوفا شهيدي كو أجيلي أنشي كو إلين دا أرزياكي na kuwatetea watu wake ili anaipata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambapo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema man qutila duna malihi fa huwa shahid wa man qutila duna damihi fa huwa shahid wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid anayeuliwa kwa kuyatetea mali yake huyu ni shahidi alikufa kwa kutetea damu yake huyu ni shahidi anayeuliwa kwa kutetea dini yake huyu ni shahidi na anayeuliwa kwa kumtetea watu wake huyu ni shahidi na mtu mmoja alimjia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamuuliza siku moja ewe mtume wa Mwenyezi Mungu hebu niambie kama mtu atakuja anataka kuichukua mali yangu nimfanyieje akamjibu usimbe mali yako akauliza je akipigana nami akamwambia mtume nawe pigana bigana naye akauliza je akiniua akamjibu utakuwa shahidi akauliza je nikimuua akamjibu ataingia motoni na hii ni dalili kubwa juu ya thamani ya shahidi ndugu zangu wa Islamu ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na nyinyi ndugu zangu wa Islamu tunazungumza katika hotuba ya pili juu ya sababu ya kufarizisha vita katika Uislamu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu mola mlezi wa viumbe vyote. Ninashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine yoyote anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Yeye pekee asiye na mshirika wake. Ninashuhudia kwamba Bwana wetu na mtume wetu Muhammadin ni mja na mjumbe wake. Ewe mola wetu mlezi,
tunakuomba umsalie umrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na kila atakaye wafuata mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu wa Islamu, vita vimefarizishwa katika Uislamu ili kuondoa zulma na uchokozi. Uislamu hauna hamu ya kupigana au kumwaga damu. Badala yake huacha vita madamu unaweza kufanya hivyo. Ruhusa ya kupigana ni finyo na ina masharti. Mwenyezi Mungu anasema, uzina lilladhina yuqataluna biannahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa vita kwa sababu wamezulumiwa, na kwa yakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwasaidia. Na anasema pia, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Napiganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaokupigeni, wala msianze waadui, kwani Mwenyezi Mungu hawapendi waanzao waadui. Na Mwenyezi Mungu anasema pia, wa in janahu lis-silmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwa as-sami'u al-alim. Na wakielekea amani na wapia elekea, na mtegemee Mwenyezi Mungu, hakika yeye ndiye mwenye kusikia mwenye kujua. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuha an-nas la tatamannu liqa' al-adu wa sallu Allah al-afiya fa in laqaytumuhum fasbiru. Enyi watu, msitamani kukutana na wadui, na muombeeni Mwenyezi Mungu afya, kwa maana ya salama, na mtakapo kutana nao msupirini. Ndugu zangu wa Islamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu awape mashahidi wetu rehema pana zaidi, na alindi na shari nchi yetu pendwa, na awalindi watu wake, majeshi yetu na usalama, na ya ulinzi wa nchi na wananchi wote, na uidumishe neema ya amani na usalama, na uiruzuku utajiri, maendeleo na riziki iliyopana. Na mwisho wa dua yetu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.